biggest challenges ni kulala njaa, alafu watu wanakuona uko na pesa kwanza ukikuja huko, hawajui hizo punguni zinatukula. Natumada mbaya. Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Janet. Kindly, if you haven't subscribed, go down to the link below. Make sure you subscribe and hit the notification button below. So guys, on today's video, I have a very good friend of mine. His name is Abubakar Najib. Mnanijua tu Najib Bijan. Exactly. So Najib is here with me. I'm going to ask him 1, 2, 3 questions regarding Qatar. He's been here for, how long have you been here? 3 years. So what do you do exactly, Najib? What have you been doing for 3 years? My name is FCC operator. You're dealing with FCC. Can you kindly tell us what FCC is? Because I also don't know actually. Fire Command Center ni Zimamoto. Ah, nini ndo wale wase wa Zimamoto. Mnakimbia mna chuchu just in case of fire. Sisi ni wale tunawaita sasa, like we dealing kama in case fire imetokea in a building, una inform wa watu wa kuzima moto. You need first to confirm if it's a real fire ama kuna mtu ameinterfere na hizo equipments. Oh, amazing. And if you don't mind me asking, how long did it take you for that course? That course 3 months. Oh, how can you compare the life of Qatar in Kenya? Life in Kenya, it's kind of fun. Nira, party a lot. Like, unatumia kila kitu. But the issue tu ni pesa. Pesa bana, hii pesa Kenya, maisha uko na uongo. Sasa like kama uko, kazi iko 24/7, you work a lot. Though pia mshahara mwisho mwezi naenda unacheka na bank account kiasi kiasi. Though pia usione mtu akikuja huku, it's all about fun. Si fun, ni kazi ndio iko most. Kama saizi nimejisacrifice, nijitoe out kiasi. Ushaona, tupatane, at least tubonge bonge, tutafute maside hustles. Unaona, content moja pia mimi huko nitafute kidogo. Nionyesha watu maisha nzuri, lakini maisha huko kwa ground tofauti. Hakuna afternoon, naambiwa Kenya hakuna kitu tamu kama pesa, eh? Unateka wote, unajua hiyo. Sasa ndo hiyo sasa. Here it's just money imenileta, but apart from money, mimi na honestly na prefer Kenya. Okay, thank you for sharing that. But what can you say the good thing about Qatar? Good thing about Qatar, hiyo naye sata kuongelelea. Unaangalia tu vile watu tuko. Sasa pesa. Pesa mzuri. Pesa ndo inaongea Qatar. Hakuna kitu ingine, yani ni mula mula na kujibamba. Kutoka kujibamba, usishindana na mtu pia huko, hiyo ni kitu ingine. Sanataka kujishindana, cause the fact ni people Qatar tutapatana mcheki, lakini nobody will talk about their salary ama nini. So it's up to you. Kijidanganya na mtu si mbaya ku have fun, cause kuna many places. But ukifikiria the other thing is hizo many places, naona si tunafaa uende ujisahau salary yako iende, cause you're just here for a period of time. Unanipata? Hiyo lazima turudi home. East or west, Kenya ni home, cause hata ukimaliza miaka 10 huko, you never get a citizenship over here. Shana. So huku tu ni pesa, hiyo ndo naweza sema ni uzuri yake, hiyo tu, nacho tusishindani. Amazing, amazing. About relationships in Doha, do you guys have like relationship? Unajua nasikianga kuna zile stories inaendanga, I don't know if you come to Doha or something, is there a relationship between a man and a woman when it comes to Doha? Hii kitu inaitwaga watu ni kukulana na kuachana, na people who they love each other actually. Lakini kuna hizi za unaenda unachukua BNB, kwani ni pesa ngapi? Si ni 150 tu, unaenda unatandika mechi yako fiti. Mara moja kwa mwezi si mbaya, kwani utaji acha tu yani wewe. And what are the biggest challenges that you have faced in these 3 years? Biggest challenges ni kulala njaa, alafu watu wanakuona uko na pesa kwanza ukikuja huko, hawajui hizo punguni zinatukula. Natumada mbaya. Nacheka sasa nini, na naambia watu then family, sunacheki. You can't get to see your family, umeacha your mom back home, sikupenda kwako anyway.
but ni pesa. Jo, kuna wale watu wanakwambia ngani connecte job, nitafute job. What can you tell them? Kwambia huku kwanza story ya connect job manzi sing rahisi, cause hata kabla upatane na yule mkubwa wa kazi ni kitu kingine ngumu sana. Unless kama mtu anakudanganya ama kuna connection ya mkubwa kutoa hizo visa, so it's kind of hard. So siwezi sema ni rahisi connect your job na msako huko. What can you tell the guys that want to come here? What I can tell the guys want to come here, don't expect much, but at least there is money, you know? Pesa ni kila kitu. One last question. Unaweza aje ambia msee mwenye anataka kuja huko but ajui ile job anataka kuja nayo? Huko kuna uji job. Actually kama uji job ni vile you search to online. Kama in case umepata visa, you just search online course. Ukikuja huku unafunzwa kila kitu. Shona, na kufunzwa kila kitu, iko tu fit at kama air hostess, unajua tu kusi lazima Kenya vile watu kusomea. Actually, niliona hiyo kwa YouTube yako, uliambia, you're doing a good work, I really like it. So like, yani tu ni hivyo, kitu unakuja unasoma huku kama mimi, like hiyo FCC operator. I just had a small fixture of it, but nikakuja huku nikafunzwa. Na si, tunaendelea nayo. Unajifunza, the more you are here, the more you are working, the more na excel. Na pia ukitoka huku ukiwa mjanja, jipeleke makosi, mshahara inaongezeka, labda utaenda country ingine. Na ndo hivyo, sinazwa ni kujitoa, najitoa tukijituma. Okay, amazing. Na tukimalizia, can you just give the audience some advice, some good piece of advice, as you say your names in your Instagram, ama Facebook, ama TikTok, if you want any followers? Making nezambia watu wangu. Hey, tafteni tu yani hii kitu inaitwa pesa. Ninyi kwanza mkiangalia, nadhani bila pesa tungekuwa hapa na huyu. Tuongeeni tu facts. Eh? Mali safi anakutafuta afanye interview. Wewe si mchezo, pesa ma watu wangu. Tafteni pesa alafu pale TikTok Najibijan 01 follow me. Mimi ndo handle yangu tu na Facebook pia. Najibijan bado. Sasa mnaonaga. Pesa ni tamu Qatar. Yo, habibi. Kama tu Qatar alafu mtafute. Hela. Hela nine. I can see you looking all good from up to down. Would you even mind kutambia manze hivi venye umedunga ni how much? Wacha tuanze na let's see. How much do you shave with? I think in QR money, yes, of course. Aina iku shave, sitaki kudanganya. Ni tu 20 bob tu. Pesa nyingi, 20. So una shave na mbao? Ah, tuingie kwa glasses. Hizi ni 60 riyal. Lakini sijui ni 60. Naweza fika pale soko akipo confirm tu. Mashallah, mashallah. Mashallah guys means wow, like amazing. Anyway, next to the next thing. No, kuna stands. Man, hata nikali kushinda zenye nimevaa. Wagwan! Stands nazo. Hizi na ni silver, actually it's an earring. Kiangalia, silver, pure silver. 925 hapo nyuma. Wow, guys, I don't have anything to say about this, but ulizishika huku? Yeah. At how much? 80 riyal. 80 riyal? Yeah. Wow. Let's go down to the... Oh, I'm sure you're looking amazing. Aya, no, metakuwa shingo. Aya, ni kiasi tu, ina, siyo sanyingi. Aya, utafika tupale kwa mzee Ali. Tuchwani. Hey, watu wa Qatar, alafu mnasema hamna pesa, mnalia pesa. I'm telling you, money is good. 250 QR for this. If you converted, arati siseme. Ayo manze. And then we go here. How much? Hey. Isi pesa nyingi. You're seeing how to simple one. Hii ni 60. This is what you call simplicity. Anyway, I wonder if this is simplicity, then what is simplicity? Aya, tuingie kwa kitu kingine, tuingie kwa ai. Manze, onyesha watu mali. Exactly. Yo, what? You watch that kakuambia nyingi. You just go and Google, manze, sitaki kudanganya. Ukiangalia hii ni Hublo Genevieve, so you just go and search the prices. Nitakuwa nadanganya watu. So sitaki kudanganya.
Guys, I think you need to come here. Unaona venye wase wanachafua. Wanachafua, wanachafua mpaka hataki kusema praise ya. Anyway, it's good. Alafu pia umechafua mkono manze. Manze, manze. Ehe. Pizi ni za suku waki for what? Easy, either actually ice, but pia ni silver. Zinatoka, wanashika kujua bei ya kila kitu. Of course, of course. This is trip check, manze. Look at amazing, I have to know. Mimi utapata Mall of Qatar, actually moja inauzwa so. So mbili ni roabe. So Mall of Qatar, 100 for each. And they're looking amazing, they're looking amazing. Aya na trao. Ah, trao na isi wafichi, na ni 45 bob too. 45 real. So, okay, what are ninge? Na kwa viatu, and then I'll ask the question that I want. Viatu, 280. 280 QR. So the cheapest thing out of this outfit, actually ni trouser. Na 45 QR. God. I think umse akona do, umse. Na viatu, who struggle to? Lakini nimetinyiwa, usione hiyo. Nimetoka mbali, mkiangalia picha zangu za kitambo niko na slippers. So, karibuni tukatab. Pesa ni tamu. Tamu. Hey, aniache. What type of a phone are you using and how much is it? Kwa simu, nazwaga simu ni ngapi? Simu kwanza ni mbili tu, I guess. Simu si ni Samsung na iPhone ama kuna simu ingine. Ingine utaambia, me I don't know. Simu yangu is the 3i, lakini ile 3i is ya type C. Sijui kama mnanifuata. So the 3i is definitely unamaanisha iPhone. Ya type C. Malizi ya type C. Type C. I think the latest iPhone ya type C ni iPhone 15. Pro. Oh my god. Pro lakini malizi ya Max. Pro Max. Oh, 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 oh. Bei ya, mnataka kujua hiyo bei? Of course. Hey. Say it's 4,500. That's a real money. Tau pia hapo uzeka bei ya charger, uzeka bei ya protector. Oja. Ebu changamsha ubongo kidogo, like 4,500. Ebu convert kidogo into a currency, into Kenyan money. Hiyo ni 200K plus. Buda, muhuda, shamba. Shamba mzima unatembea nayo. Sasa utajua je tunafanya kazi kwa sababu. Unajua kama tu kinunua charger ya iPhone ni kama unanunua simu ya mtu wengine. Yo unajua, so ni Mungu. Waliotusema wasemeki saizi, wacha nyamaze kidogo. It's amazing, amazing, amazing. So 3 years, mse kona iPhone 15 latest. Na nasema iPhone si iPhone, bora kona type C charger. I'll see you. iPhone sa ni type C, vanezo zengine zilipitwa na wakati. Anyway, thank you so much, Najib, for coming over. I really appreciate the interview. It has been wonderful. Ama kuna kitu umesahau kusema, maybe unaweza taka kuongezea. Yetu ni mali safi tu, yetu ndo imebaki nsema. My god, Najib. Anyway guys, thank you so much. That was the interview for today's. Guys, thank you so much for watching until the end. Kindly guys, subscribe to my YouTube channel if you haven't. Guys, let me know what you want to know about Qatar and I will take it over. Comment down below in the section down below. And then guys, I'm here for you. Let me know what you want to know about Qatar. And everything I'll be doing is just for you. Just for you. And don't forget to like and share. Thank you.